ndoa kuna mambo mengi sana ambayo watu huwa wanapitia haswa pale ambapo mahusiano na kwanza. Kuna challenge, kuna mazuri, yote hii kwa sababu tunaamini kwamba ndoa lazima ukianza kuingia kwenye ndoa lazima kwanza uanze kwenye mahusiano. Wakati mwingine kuna mikiki ambayo unapitia, wakati mwingine kuna mazuri ambayo unapitia, lakini hakuna ambacho kinawezekana bila challenges. Na maanisha kwamba ile mikiki katika kila jambo hata kwenye maisha kuna vile vikwazo ambavyo lazima upitie halafu mazuri ndio yaje. Katika tulizozana kwa siku ya leo tunazungumzia challenges za courtship, yani ugumu wa mahusiano, kwa sababu tunaamini kwamba mahusiano ndio kila kitu. Mwanzo ni mwanzo, hata foundation ikijengwa tunaona hata kwenye nyumba, yani ile foundation ndio kila kitu. Kwa mahusiano ndio kila ndio chanzo cha ndoa nzuri, mahusiano ndio chanzo cha ndoa mbaya. Kwa siku ya leo nina mtaalamu hapa kutoka Ustawi wa Jamii. Nini hasa inapelekea mpaka watu kuna matatizo katika mahusiano hasa? Kwenye ama Sara tunaweza kitu kikubwa zaidi tunaweza tukasemea religion, ambapo ni dini kwa lugha yetu ya Kiswahili. Yeah, manake ndo it's a big booster kwenye relationship. Manake unakuta mtu ni Muislamu, mwingine Mkristo, unakuta pale inaweza ikawa nini, ikaleta tafrani pale mpaka watu kuja kukubaliana haya huyu mtu abadili dini au nini. Inategemea na mtu msimamo wake na familia yake inavyokuwa. Mimi mbona niliambiwa kwamba siku hizi kuna ule msemo unasema kwamba mwanamke hana dini, kwamba mwanamke wakati wote anaweza kabadilisha dini, kama mume wake ni Mkristo ni Muislamu anabadilisha. Nadhani hiko si kikwazo sahihi, kwa sababu wao wanasema kwamba ni kikwazo na ni chachu ya mahusiano. Inategemea na familia yenyewe, unakuta familia fulani wameshikilia dini kamilifu. So inatokea mtu anakwambia ukibadili dini sisi tunakutenga. Mtu mwingine anaona ndugu zangu wanitenge kisa mwanamume au mwanamke. Hapana, siwezi nikaruhusu. Inabidi huu chumba nifanyaje? Inabidi ni broke up. Sasa wengine anaweza kaa tatizo nalo kwenye uchumba. Kuna swala hili ambalo lina kidogo ni gumu sana ambalo mimi naliona pia ni swala la umbali. Utakuta dada anakaa Tanzania, mume wake labda anaishi Marekani. Sasa ile connect, unajua hakuna kitu kizuri katika mahusiano kama communication, tunasema mawasiliano. Well, kwamba tukiwasiliana alafu wengine wanachukua wiki mbili wiki tatu mtu anaanza kucheat. Kwa hilo nini pale, labda kwa sababu nyinyi ni wanajamii, mnalizungumziaje? Yaani communication, kwanza kitu kama communication kitu muhimu ndicho kinacho bring people together. Kitu kama communication. Sasa anavyokuwa huko mbali na mawasiliano, kama binadamu kuna vitu anakuwa na vimisi, na communication ndio inawafanya wenyewe wao wanafanyaje, wanakumbukana all the time. Hey, let's talk about tribe. Tunamaanisha kwamba makabila ni pia ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha mahusiano yanatengana. Wakati pale mnaanza relationship, unajua kabisa labda mimi ni Muhaya na wewe labda ni Mpare, mnaenda kwenye ile stage ya relationship. Ninapofika katikati sele kuintroduce kwa wazazi, utakuta mzazi anasema hapana, mimi sitaki uone na Mahaya. Na mmesha, yani you have built the trust together. Inakuwa kidogo inaleta matata. Labda nyinyi kama wanajamii na labda mnapata hizi kesi, watu wanakuwa wanapendana lakini kwa sababu ya dini ama kwa sababu ya kabila wanachana. Ikikuletea kesi kama hii inakuwaje? Yani kwenye psychology kuna kitu kinaitwa stereotype. Stereotype yani ni kile kitendo, yani generalize tabia ya watu wa same fulani. So unaweza ukakuta Wahaya labda wana tabia fulani. Mtu akisema nataka kumwoa mtu Mwaya, no, hapana, usimwoe Mwaya. Mwaya ana tabia hizi na hizi. Unaweza ukakuta saa nyingine mtu wa nini? Yaani sio wote wanaogeneralize watu na tabia zao. Sasa hii nao inakuwa ni tatizo katika courtship. Maanake unakuta labda watu wengine yaani makabila wengine wanapenda waone wenyewe kwa wenyewe. Maanake wawe na mila zinazoendana. Sababu unaweza kukuta mtu kaoana na huu mila zao ni tofauti, nayo inaweza ikawa nini? Ikaleta tatizo katika ndoa yao. Unafikiri kuna kitu kingine ambacho kinafanya watu wakwazane katika mahusiano? Ya vitu vipo, kama tunaweza tukaongelea na kitu financial status.
kwenye uchumba unaweza labda ukawa mmekutana in relationship na msichana labda akaishia primary level, wewe una masters nini, ile stage ya kwenda kwa introduce kwa wazazi, wazazi wanasema no it can be. Kwa nini umuoe mwanamke ambao yani hajasoma? Nayo inaweza ikawa tatizo. Kitu kama hicho kipo. Ndio hivyo yani. Hebu tuongelee swala zima la financial status ambapo watu wale wasikiza na kupenda pesa wale. Yani tunasemea hapo manake watu wengine yani financial status nayo ina matter siku hizi. Manake familia nyingine kama rich family ulete mwanamke ambao ametoka katika yani poor family nayo inaweza ikawa obstacle kwenye courtship. Wewe kama mwanajamii kuna kipi hasa ambacho unaweza kukizungumzia ukakiongezea ama ukawaelimisha wanajamii kuhusiana na masuala ya uhusiano na mikwazo? Mimi naweza nikasema mambo hayo ya ukabila sasa hivi ya yani mambo ya kuangalia mambo ya financial education yafe, kwa sababu those people wako kwenye relationship na wanapendana, kwa nini wasiwache wakawa together? Yani kitu kama hicho, maanake hii Tanzania is a free country, unaona eh? Sasa mambo haya sijui kabila sijui nini nini, acha watoto wao nao wawe na uchaguzi, wawe wapewe yake ya kuchagua kipi wanachokitaka. Unafikiria nini kuhusiana na race ama hii skin color, mwingine mzungu, mwingine mhindi, mwingine mwarabu, huko kwa tayari wanaambia kwamba usimuoe mwafrika ama usimuoe mtu mwenye ngozi nyeusi. Ukija hapa sasa ukuta mtu amependa na kweli na girlfriend wake. Haya mambo yapo kwa yani white people sana wanajali hayo mambo, ila nowadays kidogo imepungua. Manake zamani kwa kweli ukimpeleka African woman unaenda kama wewe ni muhindi mzungu unaonekana ajabu sana, ila kwa sasa hivi people wanaona kama kawaida. Yani sawa, yani it's a challenge, ila kidogo at least imepungua yani. Nataka uelezee zaidi kuhusiana na swala nzima la hawa Wahindi wenzetu ama Waarabu. Utakuta unameona sana kuna wasichana hapa Dar es Salaam labda wakiwa vioni, wakiwa kwenye mitikasi yao ya kikazi, wanakuwa wanapendana na watu Waarabu, lakini Waarabu wenyewe wameshaanza wana ile kitu kujibagua. Upende usipende. Ndio tunasema kwamba ndio maana utakuta mtu mwingine anaolewa kama mke wa pili, anakuwa bado anampenda girlfriend wake, lakini kuna vile vitu ambavyo vinamfanya asikubaliane na familia yake, kwa sababu kuna watu kama Waarabu na Wahindi twende vyote wanapenda sana familia zao. Na ndio maana hata akiwa na girlfriend Mswahili bado tutamwa Muhindi au Mwarabu. Umeshakutana labda na vitu kama hivi? Yaani hicho kitu kweli kipo kwa yako, ndugu yako. It's happened kwa marafiki zangu. Yeah. Ya unaweza kukuta mtu yuko kwenye relationship na mwanamke labda wa Kihindi, afu inafika anytime ya kutaka labda kumuoa, afu inaleta matatizo. Mimi imeshatokea kwa mzungu, kwa sababu huyo dada alikuwa ni mzungu lakini huyo kaka alikuwa ni Mswahili. Unajua wazungu wenzetu wanaamini kwamba Waswahili wanapenda sana pesa. Okay. Hilo ndo wanaamini kwamba mtoto akiolewa na Mswahili ama akiwa Mswahili ni kwa sababu ya pesa, si penzi. Yaani watu wameshawajengia tuseme kwenye akili zao wale wazungu, ni kutokana na wale watu ambao wamefanya vitu tabia. Uwezi jua kama watu wakienda kwa uhaibuni kuna hizo tabia ambazo wameonyesha. Ndio maana kuna watu wengine wanafanya hivyo. Mimi cha msingi nilikuwa nataka nimalize na hili kwamba sasa hivi kumekuwa kuna utandawazi ama tunasema globalization. Kuna mambo mengi sana yanatokea na mahusiano kwenye hizi social networks. Watu wanaanzisha uhusiano. Na wakianzisha uhusiano wenzi jua huyu ni Mtanzania, huyu ni Ethiopia ama huyu ni mzungu. Cha muhimu hasa ni trust. Trust is the key of relationship no matter what. Lakini hata wewe mwenyewe pia angalia, umekubaliana na huyu mtu mfanye distance relationship, umeshagundua kwamba huyu mtu labda ni Muislamu ama ni Mkristo ama ni Mhindi, hindu kitu kama hicho,
Hebu jaribu basi kufuatilia kwa sababu yasije akafika kwenye stage ambayo ya mwisho baadaye kaleta matatizo. Nashukuru sana kwa kweli mgeni wangu leo kufika hapa. Naamini siku nyingine pia tutakuita kwa sababu naamini wewe ni mwanajamii na wanajamii hasa wanaelewesha jamii. Yeah. Mara nyingine tena tunakutana katika segment ya mwisho ambayo tunajivunia. Tunajivunia tamaduni za Tanzania katika hapa hapa channel yako nzuri ambayo inakupa burudani na hasa katika kipindi cha harusini. Na kwa siku ya leo nimeenda mkoani Mwanza. Mkoani Mwanza kuna mambo mengi sana, lakini kwa siku ya leo niko na kabila la Kisukuma. Kisukuma anasalimiana vipi? Kisukuma. Bakigeisha kama ngaruka, ediru. Mimi naitikiaje? Yaani wewe utikira geke. Wangaruka ndio wewe ushoshake ngwangaruka. Eh, leo kweli nipo Sukumani. Ngwakaruka. Ngwangaruka. Ngwangaruka. Uruntara kongisha ngwangaruka baba. Urum kuruyo, yani ntare wakoruru. Leo kazi ipo. Labda nataka niambie unye kwa Wasukuma mkoani Mwanza. Si mnatokea mkoani Mwanza kama Shinyanga? Mwanza. Shinyanga pia mpo. Shinyanga. Yaani Shinyanga ndio dai Shinyanga na kigecha kama Mwanza gate mjini. Hivyo Sukuma ni wenyeji wa Mwanza ama Shinyanga? Ni mwenyeji wa Mwanza. Wewe ni mwenyeji wa Mwanza. Lakini Wasukuma wamegawanyika, kuna wa Shinyanga na kuna wa Mwanza. Mimi ni wa Mwanza. Wa Mwanza eh? Kwa mnakula sana samaki? Samaki tunakula. Kwanza nataka nikuze kitu kimoja. Kwa nini mnapenda sana wanawake weupe? Kwa sababu mila yetu tunapenda sana wanawake weupe kwa sababu anaweza akazaa mtoto mweupe. Kwa nyinyi mnapenda mwanamke mweusi, kwa nyinyi hapana? Mweusi hapana. Nataka uniambie kwa nyinyi hapa Wasukuma jinsi mnavyoanza kumwandaa binti ama mwanamume anapotaka kwenda kuoa ama binti kuolewa. Nataka unianzie kuanzia Mwanza, ile stage ya kwanza mpaka mwisho. Usiongelee mambo ya Dar es Salaam. Nataka kule mkoani Mwanza. Yule binti au kijana sawa, akisha zaliwa yani kama akizaliwa akiwa bado mtoto mdogo, akisha kuwa wanaanza kumlea kwanza, huwa kuna ngoza kufungwa anapozaliwa yule mtoto. Mila zile za Kisukuma, wanakuja kama wana ndugu kumsalimia ile mama aliyejifungua. Anavalishwa nguo za Kisukuma? Anavalishwa nguo za Kisukuma. Nguo za Kisukuma ambazo? Yaani nguo za Kisukuma wanazovaga, yale zile nguo zilizoisha kabisa. Zile tunasema makaniki ama? Wanaita madaso. Madaso. Kwa hiyo nguo ambazo zimeisha kwa Kisukuma wanaita madaso. Madaso. Zile ambazo za mwisho kabisa kama ni kanga zile. Kama kanga zimeisha. Halafu wanakuja wale ndugu zake kuja kumsalimia, wanakuja hata na kamzigo. Kamzigo kimaanisha pesa. Kimaanisha kama mahindi, wanamletea aliyejifungua na mtoto. Mtoto kumbeba, yaani mpaka uweke hela ndio mbebe. Bila ya hela huwezi kumbeba. Niko na ng'ombe. Sawa tu. Unambeba. Haya, mtoto ameshakuwa. Sasa ndo labda anahitaji kuolewa ama kuoa. Mtoto akishakuwa mwanamke, kama akishakuwa watamuona tu sehemu za kama za safarini kwenye magulio. Nayafahamu magulio? Magulio si ndio yale masoko? Ehe. Kumbe mimi namiwa longi. Wakitukua anatembelea huko kwenye magulio huko, wakishamuona basi yule kijana atamfuatilia mpaka nyumbani. Akishafika pale nyumbani, akifika pale akama anapita anamwangalia kama kweli ni mtu wa hapa au ni wa wapi. Akishamuona yule kijana, yule binti anaenda asubuhi muda ule, kwamba muda ule ambaye binti hajakaa sawa na yeye, kwamba certificate of fit
akasa wanamkuta yuko mchafu mchafu mchafu. Kwa nini mnapenda mtu akiwa mchafu mchafu? Eh, ndio utaweza kumjua kwamba ni mzuri. Na asubuhi anakuwa mchafu mchafu. Akionekana kama asubuhi ni mchafu lakini ni mzuri. Mhm. Yeye anaonekana kwamba huyo binti yuko safi, mzuri. Mhm. Sasa labda si ndio mmeanza kuoa, mmeanza kuoana. Kuna vitu vyovyote vile katika kupeleka mahari mnafanya? Yaani pale ukienda pale kuoa, ukifika pale unajitambulisha kama yaani kama kawaida, unaenda kama mila za Kisukuma. Sawa, wakishafika pale na magoti maki wasukuma kwa magoti, ukifika pale wanamuita mzee wa pale, wanaanza kuongea naye kwanza, namwambia sisi baba tumekuja hapa kuzaliwa hapa. No, hebu nataka mniongeleshe kwa Kisukuma. Mnaongea vipi? Yaani geki baba tuliza kubia alwaha. Mhm. Sawa. Yule mzee atajibu kwamba ubuje geki mwiza kubia alaka byarirweki. Mhm. Sawa. Trichola nzugi. Hey. Ana huko video na Malawi taki atakubali. Haya, atawapa sehemu kwamba maalum waende wakakae. Wasubirio binti atoke. Wasubirie. Watapelekwa kwenye kajumba. Atapelekwa, yule binti ataambiwa aende mle. Sawa. Akishaingia mle binti ataanza kuongea naye. Halafu na binti ataagizwa tena binti mwingine mkubwa. Mabinti wawili hapo. Wawili na wanaume ni hawa. Wawili. Akishaingia mle kwenye nyumba ile, yule binti mkubwa ataongea na yule msindikizaji. Kwa sababu huyu binti naye ameshindikizwa na mwenzie, na huyu kijana naye mwenzie, yeye ataanza kuongea wale waliowasindikiza. Yaani nitanaga rugi hiki wantu alaga, yaani kujurunja kuya kujuyomba. Basi wakishaelewana wenyewe kwanza, mabinti mule ndani na wa na watoto wale wa kike na wa kiume, wakielewana tayari hapo sasa watarudisha jibu kwa wazazi. Hawa watarudisha jibu kwa mzazi wao, yule mtoto wa kike, na mtoto wa kiume atarudisha kwa baba yake kwamba tumefika kule, tumepokelewa. Wakiruhusiwa tena kurudi na wale mwanamke, itabidi sasa warudi. Kuna wakati mwingine labda kuna vikwazo ambavyo vinatokea. Huwa kuna tokea kikwazo kwamba yule binti anakataa. Hamtaki yule mwanamume. Sawa. Ukiruhusiwa kwamba urudi, tayari ameshakubaliwa. Sawa. Tayari ameshakubali. Hapo itakuwa tayari mtarudi tena mara ya pili. Ukishafika ile mara ya pili, utaongea, mtamaliza, mnarudi sasa nyumbani tayari kule, mtapeleka jibu kwamba kule tumeshakubaliwa. Yeye mzee wa pale, yule wa mtoto wa kike na wa kiume, basi yule mtoto wa kiume baba yake ataenda kule kwa yule baba yule. Wanakutana sasa baba wa kiume na baba wa kike. Basi wakishafika pale kule, wataitana wakatakaa kikao kama kawaida, na yeye atasogeza wazee wale wa nzengo. Atawasogeza wazee pale. Wakishawashogeza wale wazee, sawa, wanaanza na yeye huku ameondoka na wazee hata wawa hata wawili, wanaenda kule, yani mkisungwa tukitanaza gie kujukisha ng'ombe ruru banja kuitambu ujaluru bei, yani bei. Basi wakishaelewana pale kwamba tunataka ng'ombe kadhaa, hivyo wakishaelewana kama ng'ombe 10 kama 15, sawa, hawa wanarudi. Sawa. Wakirudi hawa wanakuja kukaa, wanajiandaa sasa kuwaita kwamba waje wachukue nini? Binti mali yao. Waje wachukue mali kwanza. Na mali huwa inakuwa nini? Ng'ombe. Ng'ombe au kama hela, lakini asilimia kubwa ni ng'ombe.
Nashukuru sana mtazamaji wangu wa kipindi cha Harusi na Sinta kwa kuwa umefurahia harusi kwa siku ya leo na pili katika segment yetu ya tunajuzana. Umeangalia pale dada mwanajamii, mwanaustawi jamii alipokuja hapa akaelezea mahusiano na challenge zake. Hata hivyo pia tukawa tunamsukuma leo tulikopo Mwanza kabisa. Hata Kiswahili chake umekisikia na chiki Mwanza Mwanza. Lakini nashukuru kwa kuwa ametuelezea. Kwa wale wasukuma wameelimika na kwa wale ambao si wasukuma pia wameburudika kwa sababu unataka kumwoa msukuma, unataka kuolewa na msukuma. Vyote hivyo unakuwa unatakiwa kupigwa kwa sababu hizi ndizo culture za Tanzania na tunatakiwa tuzijue mila na desturi zetu. Hebu tutakuwa pia basi na msukuma katika segment hiyo ambayo pia ya wiki ijayo katika tujivunie. Kutoka hapa Harusi na Sinta kwa siku ya leo naomba nimalize, ninasema nashukuru sana. Till next week. Bye bye.